tunawakaribisha kesho mambo ya BBI. Si president alisema tusome alafu tukajue na mengine tunapofanya. Na kama iko na mambo ya mwananchi, nataka niseme kama iko na mambo ya mwananchi, mambo ya maziwa, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tutapitisha. Kama ni mambo ya ku create positions ya prime minister, sijui kini kuni hiyo tutaangusha. Kama ni mambo ya mwananchi, tutapitisha, kwa sababu hatutaki tusomewe. Yule rais amesema tutasoma na tutafanya uamuzi. Nikitoka hapa nimeenda moja kwa moja mpaka bookshop, niende nitafute kitabu ambayo inaitwa dictionary na kamusi, niende niketi chini ningojee kitu inaitwa BBI, nisome kuanzia page 1 mpaka ya mwisho. Sitaki hata jambo moja itieleze kwangu, sababu sijaelewa mimi. Yule rais alisema tukishasoma tutakuja sasa kuongelelea juu yake, but we have a reducible minimum. Kile tunatarajia kama itakuwa na mikakati ya kubadilisha maisha ya ule msanii wa mashinani, ili siku zijazo aweze kununua mitambo kama haya ya kuendeleza kazi yake, tutapitisha. Kama itakuwa na mpango ya kubadilisha maisha ya ule mtoto mwanafunzi anasomea primary school na hapo na maono ya kuwa engineer, pilot, daktari, siku zijazo, tutapitisha. Lakini kama ni maono ya kutafikia nafasi kazi ya pengine, tutakataa. Na nilifurahi Bishop wakati ulisema wakati itafika 2022 utahakikisha wale wataomba viti tofauti tofauti utawaambia, na mimi nakuunga mkono, sababu sisi wanasiasa tunaweza hata badilisha Biblia. Hizi nasikia wengine wanataka kupunguza 10% ile tunapatiana hata kanisa ikuwe 100,000. Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi, na nashukuru Mama Ali sababu ni kiongozi ambaye anafanya kazi yake kwa bidii. Mungu awabariki. Akiwa ni mzuri upitishwe, kama unataka hata hakujui kama unataka kupitisha au unataka kufanya na mbalani, tutajua tukisoma. Akisikia ni baya aiagushe, akisikia sio baya sana unataka kurekebishwa, kurekebisha kitu iendelee. Lakini tusifanye vile tulifanya na sasa, tukasema baba amesoma. Kwa hivyo kama amesoma hata hivi tumesoma, sivyo? Sasa kila mtu asome yake, na tunajua ukaanza bao kuania siasa imekuwa imebadilika kidogo Kenya, na sisi imepungua. Hata ukiangalia vile tumekuja kusapoti leo hapa, tumekuja we have a national image, kwa sababu sasa hatuna shida sana pia labda hapa akija ataongea kijani wengine alafu nikusugue. Unajua sasa ni wetu, hiyo hadi sifikia ilisaidia. Lakini tunataka kitu moja, tukipitisha hiyo hatutapitisha kwa sababu ya mtu fulani, tutapitisha kwa sababu tunaona kuna manufaa inatupatia sisi kama jamii, sisi kama nchi, sisi kama wananchi. Hiyo inatusaidia, italeta amani kwa nchi kama italeta ni sawasawa, italeta njia ya kufanya biashara sawasawa, itaboresha kilimo chetu sawasawa. Tukiona ni mgii tuipitishe, lakini tukiona iko na kasoro eila tuikatae au turekebishe. Sisi tunajua leo ripoti ya BBI inatoka leo, na viongozi wote wetu tuko na President Uhuru Muigai Kenyatta, tuko na kiongozi Raila Amolo Odinga, na tuko na kiongozi William Samoei Ruto, wote wanachukua hiyo ripoti leo ili na sisi tupewe tusome. Mimi kama mbunge wa town ambaye alishambuliwa na watu wa kutoka Starehe, kazi ile niko nayo ni kuchukua hiyo document, tukae na watu wangu chini, tusikizane, tusome, ili kama kuna vitu tunataka viongezwe ama vitolewe, vitasaidia watu wa kwetu, tulete hizo mapendekezo ili tupitishe hiyo BBI. Na mimi nataka niseme hapa, mimi sio mmoja wa kusema tunangojea tuangushe. Mimi nitasema tunangojea tusome, turekebishe, ili to make sure kama ni wafanyikazi wale, wafanyibiashara wale wako Nairobi, biashara zao zinaendelea na zinanawiri bila kuwa na shida yoyote. Na saa hii nishukuru rais na Raila Amolo vyenye alado wamesema hapa, kwa sababu Nairobi tunalala salama kwa sababu ya kitu inaitwa handshake. Inaelekea saa 9 kwamba mtoto atazaliwa asubuhi, sasa nasikia anapelekwa cesarean section. So sijui kama imelewa ama hata mama atapasuliwa ama imefutwa namna gani, sisikia hata mnuko. Lakini nataka kusema Mheshimiwa Alado,
Mheshimiwa Mjadongo amekwambia kwamba sababu ya BBI uko hapa. I want to tell you, you are welcome here with BBI or no BBI. We are honest and we are dignified people. You do not need a BBI kuishi na amani na ndugu yako. Na hata wewe kama ni mtu ni mkora, hata ukipewa BBI 10 haitabadilisha maisha yako. So let us not cheat each other. Tusijidanganye ya kwamba BBI ikabadilisha mtu ambaye alizaliwa kuwa mkora kama wewe tu. Also kusikizana. Nimesema we should be good from our hearts. Sio kutegemea BBI ndio itafanya wewe kuwa mzuri. Mheshimiwa Bwana hapa Mutula alishindwa na Arado. Wewe kama ulirusha mawe. Kulikuwa na BBI ulirusha mawe. Do you need BBI to make you not throw stones? Ai, katika hendo kutika kuwa. Mutu ya soma tena, hakuna katika ya hisai. Ama Biblia imesema atukishindwa ulirusha mawe ama unoe wewe. Tufunguliwe tusome hiyo kwanza. Kama hii katiba ni ya kufanya watu ya kuja siki nini ya mani zalimene kiwa jitafutia madaraka vitu biri nitafanya. Waza nitaisoma sababu, lazima nitaisoma sababu imetugarimu pesa nyingi ya taifa. Baada ya kusoma itayangusha. Siki zika yangusha bila kusoma. Hiyo musika vizuri. Mwisho, kama kuna ili mabadiliko ambao wanataka tufanye watuletee bunge, tuko tayari na ninatulipa pesa hiyo tu badilishe tufanye mambo yetu kwa bunge. Mambo ya kutuambia twende kwa liberana, mimi nimekubali kwenda kwa liberana kama tutakuwa tumemaliza kazi yote ya barabara hapa Kandara. Baada ya hapo tuamue sasa tuende kwa liberana, lakini kutuambia tuanze kurukaruka kwa maroli, hapana. Hivyo tulikuwa tunaenda na mheshimiwa Bibi Nyoro, tukipewa na mara huko kisii na wapi na wapi. Wengine wetu kama mimi nikivosuka kutoa uongo yote, ndio Uhuru Kenyatta akalie kiti. Tunamwambia pia rais Uhuru Kenyatta, tupatie dividends, wacha tukule matunda ya hiyo tulipigwa mawe kabla tuende huko kwingine. Na saa hii tuko na supplementary budget tumeletewa huko bunge, ambao leo hata nimechelewa na tumetoka huko. Tuongeze pesa bilioni 80. Kawaida sababu tunaambua mambo ni ngumu, tulikuwa tunafikiria tutaletewa supplementary tupunguze budget, kumbe tunaambua tuongeze. Katika hiyo budget supplementary tulikuwa tumeulizwa tuongeze bilioni 16 mambo ya universal healthcare, atifanye dispensary hii kidogo kidogo. Tukawa mheshimiwa akaunti hapa, sijui kama mmeshindwa na hiyo kidogo kidogo dispensary, sababu hiyo ni baadhi ya kaunti. Pia nikaangalia katika hiyo 16 billion, nikaangalia hospitali ya Kunda Kagia, nikaona haiko. Nikaangalia hospitali ya Kigumo, nikasema mimi naenda Mulanga, nitaenda kuambia watu wa Mulanga nini. Nikaona hiyo ya Kigumo haiko, hiyo budget tumeangusha leo. Kwa tutaendelea kuangusha kwa sababu tunaambia nyinyi ndio mko kwa budget, nyinyi ndio mko bunge. Wajeni makelele, hii ndio mwapitisha sasa leo tume, na juni jomo wako hapa. Hiyo ni budget. Kutoka leo, kutoka mita mwara. Kwa mwagoma akoro, kutoka mwagia budget. Kajima, kutaita mwagia wero, tulalele njiweza. Nisiweza ya tikupitisha hapa, na hakuna hospitali ya Kuna Adikagia, hakuna hospitali ya Kigumo, na hiyo iwe onyo kwa serikali ya kwamba ile bunge ya kukula kitu hapa stamu, hiyo kuisha. Hiyo bunge ya flower boys na flower girls, kuisha. We are going to be doing what is good for the people of this country. Sio tupegane, tuitane, iwana niya, mina wako, ingeye, mutuwe wetekania hini mo. Hile ojo kwa watu wa executive. Hii ni bunge sasa kwa umefungua macho, and as long as we are in parliament, hata kama hamta mturudisha, tutaenda mbinguni. This time tuliakua na Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wetu, na yeye pia ni Mount Kenya Kingpin. Ni yeye tu rais wetu na kiongozi wetu wa Mount Kenya region. Alituambia BBI itatoka, na alikuwa ametuita viongozi wote wa Mount Kenya region, na akasema yeye hakuwa ameiona, na ikitoka atatupea kope enough.
tupelekee watu wa Kiharu, watu wa Kandara, wote wasome, wajiamulie. Na sasa naangalia kwa mtandao, naona watu wengi ni kama wako wako. Mimi nataka kusihi ndugu yangu Walando, ile ingine mlisomewa ndio sasa tunabadilisha. Tukisomee saa hii sisi wote, ndio tukikaa miaka ingine tano tusikuje kubadilisha. Na sisi ni wakulima. Mimi kama Kiharu 95% ni wakulima. Zile katiba zingine zote tumefanya hata kubadilisha, imekuwa ni maneno ya wadosi. Huyu atapewa ikiti. Wewe unajiulizaje kiti yangu kama mbunge iko kwa katiba? Mshahara yangu inajulikana Kenya mzima, iko katika regulations za serikali. Ya rais ni hivyo. Ya bibi ni hivyo. Yule mtu ambaye anafikiria nchi ya Kenya ni yule ako chini, hata katiba haitambui pahali popote. Na ndio tunasema kama watu ambao ni MPs wa mahasras, kama wakulima wa majani, kama wakulima wa kahawa na wa maziwa, this time tutisahau. Katika hiyo maneno ya BBI ikikuja, kwanza tuangalie maslahi ya mkulima. Bei ya kahawa iwekwe hapo, haitawahi enda chini ya hapo. Bei ya majani hivyo hivyo, na bei ya maziwa hivyo hivyo. Ikikuja na maneno ya hasla, watu ambao wako hapa tunawapongeza nao, watu wa Kiharu, watu wa Murang'a, tutakuwa wa kwanza kuipigia debe. Lakini hii kitu ikituja tuone ni ya wadosi tu, tutaiangusha tuwa. Asanteni sana. Ni mmoja wenu Mzee Kenyatta na kiongozi wetu wa ODM Venerable Odinga. Na sisi leo tumeona long status. Nadhani hawajaona kwa TV. Tumeongoza mkutano status, ripoti ikapokelewa. Kesho na columns. Sauti ya chura wezi ya ng'ombe kunywa maji. Na hawa wa kusoma hiyo report. Na msidanganye wako central. Sisi tunajua Uhuru ndio spokesman wa wako central. Hajatoka kwa mamlaka yeye ni rais. Mpaka kote ni tuna na ushauri wa kuambia nini wako central. Mambo anasema ni different background, na mimi nasema mambo ni sawa kesho Bobas. Kwa sababu mambo imechanga, wale nasema vindu vichanga. Na sio kubali kushinda kwenye kisi ya mshindani. So wenzangu, mimi wangu sasa mwana Raila, nimesema ni yes. Sitangoja tena. Mungu abariki.